Hello za asubuhi. Habari ya siku ya leo wana group letu ambalo linajihusisha na masuala ya uombaji wa mikopo pamoja na vyuo. Awali ya yote tumtangulize Mwenyezi Mungu kwa shukrani za pekee kwa kuendelea kutupa uhai mpaka siku ya leo ambapo ametuwezesha kuweza kuwa na afya njema, lakini pia kuendelea kupumua kwa sababu ya uwepo wake. Leo ni tarehe 2 mwezi wa 9 mwaka 2025. Nataka tuongelee swala zima la mambo ya vyuo. Sawa, mambo ya vyuo. Tukumbuke tulikwisha kutuma tayari maombi ya vyuo wiki kadhaa zilizopita, ambapo tulikuwa kwenye dirisha la kwanza na lilifungwa wiki zilizopita, na kulingana na ratiba TCU tarehe 3 ya kesho majibu ya raundi ya kwanza ile ambayo tulituma maombi ya vyuo itakuwa imetoka. Na kumbuka tarehe 3 ya mwezi wa 9 itaanza saa 6 ya usiku, ambao ni usiku wa leo. Kwa hivyo kesho tunatarajia kupata majibu yetu ya vyuo mbalimbali ambavyo tumechaguliwa, si ndio? Kulingana na ratiba ya TCU inavyosema. Lakini pia kuna baadhi ya vyuo tayari vimekwisha matoa majibu kama TIA, Mipango na baadhi ya vyuo vingine vishatoa majibu. Yaani ni majibu ambayo kila chuo kimetoa, yani individually. Lakini majibu kwa ujumla yatatoka siku ya kesho. Kwa hivyo TCU watakuwa na jukumu la kutoa majina ya wanafunzi wote Tanzania ambao wametuma maombi ya vyuo kwenye raundi ya kwanza. Wote waliodailiwa au waliochaguliwa watatuma majina. Kwa hiyo kila aliyechaguliwa katika chuo fulani ataona jina lake na katika vyuo au chuo alichochaguliwa. Hivyo itakuwa ni rahisi wewe kutambua kwamba maybe katika vyuo 7 nilivyoomba nimechaguliwa vyote 7, au nimechaguliwa 5, ama nimechaguliwa 4. Umeona, majibu hayo utayapata siku ya kesho ambapo TCU itaachia mkeka wa majina. Lakini pia kuna wale ndugu zangu ambao waliomba vyuo vingi, yani chuo zaidi ya kimoja. Bahati nzuri akachaguliwa vyuo vyote, akachaguliwa miongoni mwa hivyo vyuo. Sawa. Ikitokea wewe ni miongoni mwa wanafunzi ambao wamechaguliwa chuo zaidi ya kimoja na unataka kwenda chuo kimoja wapo, lazima make choice. Sawa. Usiangalie ukubwa wa jina wa chuo. Kwa mfano utakuta mtu kachaguliwa UDOM, kachaguliwa UDSM, kachaguliwa TIA, kachaguliwa Sauti, kachaguliwa wapi kadhalika. Yeye atakachokifanya ataangalia ukubwa wa jina. Kisha nimechaguliwa UDSM, acha niende UDSM. Hapana. Angalia UDSM wamekuchagua course gani? Au chuo fulani kimekuchagua course gani? Usiende kwenye chuo bora chuo. Sawa, angalia kozi. Kuna watu wanachagua chuo lakini hawaangalii kozi waliochaguliwa kama ni mbaya au nzuri. Sawa. Kwa mfano mtu kachagua kozi Bachelor of Fine and Art, yani mambo ya uchoraji, UDSM. Sasa ndugu yangu, kwa hiyo